kupanda juu ushaingia huku full force. Bana itabidi. Ya kusa. Uko na kanunje. Kuna mwanachu kwa video ini ya mawanja. Najua siku. Kupata kachanele ka YouTube. Tuna upload next year. It's big. Najua siku umemaliza shule na tunaelewa hizi mambo. Kama mjamazi kushiriki tunazipati. Wachangamshi hiyo nini? Sasa itabidi umerudi bungu kutena maboy. Unajua na depend wanaweza kurudisha wanaweza kufunga.